Kasheshe nikewa na mangweo tuko kwe mwendo kaino asi kwa uwe tembea na utuko kewa mangweo no ikoma mwenye ni toke tumiotoka school ona alimu matinda ama kuleje vala waendie ona pasta anaisi no upoye wa usi oke kanisa nene nambia konga mne school nambia kwa ya maisha nundu memuyo ona uniform ya kwa nina kwa jise na bibia na mwakinie kayo na bakubi na kwa kisomo tie lacha inguima ona kava wendo kele tuka hato anya kukala school we standard 6 ata Bona balwa waki kama ndo isiku andika. Nuu tonya na nandunia ino kweli wote musomu na wote mutangie. Wee, kwandu kandete, soma hitu anakula mwithi na isomo sienu. Mwisoma na mwituwa ya munyu na ambaki. No, sawa. Isi ili muno iuluwa school na ikanisa malikia munyanya wakwa. Numbato kenye nuno isi atena I'm not looking at school. Uwa wa uniform, not me, he? Degree ya wendo nye malikia nena yo. Haha, Nikuwe ate muno ede waki unicho kisungu di komanda we anacho. Ni malikia ndisenga na ndio maka. Kitumi nundu ni na boyfriend wa kwa musomu muno wa high class yo university. Onangalia kusoma ni wanzome ye. Tena nyeniki ya niki aitenge kumbe na ku Nigeria. Na boti ndana school uniform ye ilaka. No mbia we kitu ambe ya kibunu ndo ama dressing. Ndike ame tumba ngara na 20 kana kuiva kama uta mama lota. Mwenye nyenye mutangie. Nienda ukita ukutethia. Nundu wa miaka yuke itawithi wa weba seo. Eka onosia mundu wa soma aone mume musio na wimbesa mbingi. Otondu wa tangi ito ni kanawi kwa mana yeso ya ayani. Ona kwa yuni edete kukoma na John Munyanya wa kwa muendwa. Without him, me not sleeping. Ni madiki anji wa manga meu. Uithi we, si ili muno kwa wa masomo na ikanisa. No ima nyaka na pasta nuku kwa kwenyuone. Ndiko yano na isi stupid, wasting time of mine, let me go dating. Bato kia mkasi ya kanu ungozi. No, sawa. Yaya malikia, waku malikia mulala wa mwendo. Matipu wa munanjo ni kakaye mnyanya wa, kwa mba ungota. Ungota, maendia malikia nduzela iwa munani kinaguna nienda atu tinga utembe zena kuka siyo liangove. Ndiko mani yana hili tuingi tunasoma na yeye anya mnyuka elule. Yansele siya yimbia nye kanina kuna ndisi oka skulu. Na wana ya, even one day the other will kiss heaven, I will leave you no. Nituwa ya kaka anaku, naone ngi, asungu mazi, I'm better late than your barring, nina kuwekeza yeye kaka kwa kwa na kisi. Kale tukuka ano isi ya munona ni uwa mutuwa indio kanza. Kaya kewa ndani kaya ungama nana malikia wako. Wana kaya 40 aspirin, ya kautisho na kisomo chaka toa nangala malikia. Wako manana konduke yati, ingi alame usoma o mundiu. Medio sukuma mikokoteni ilovi na alangi mama bisu zio tu ya kidari balance yo jengo ni kaidie cha nundo mbia no bendete tunike sana ya kuya sec 5 niki ya nika namu tusu ambo na manyadi kidogo I'm very comfortable and expensive ndio yangu ya tu ndumo tu imba baya kazi ya kwata niwe wana utondo ane na mbeza mbigio na mama alinongo thoya tu nena na zenena kutoyeki ya wendo bila nibuwa pio na njo nundu mbia no bendete we are comfortable Sasa. Tunenge jacket ino ya kungeki ya mafinda onde. Mambo na makewe tamadhi nguni. Medhina mayoka toi. Wata na wina mbaba ano mwingi. Wezao ndia ni mudha ikele tuka. Kweza utwika ka parasite. Anyway, wezao minaosa nesu. Ni asanti muno. Ekani dina nenge tuyona na unipatonyeka nga hienda. Gota, bye bye dali. Enda nesama ya ndia no nenge suvi ya nena andu situ. Mbia, gili, kamwilo. Lakini wanakiba kikatatesi lakatu wakwa na kuona satani jeba. Sopi ya wendo tukalike ngongo ni kananyanza uwe mwa switi. Ninewe ya kanedi, nanengu linda maimasu onde wanda vya. Nimakoloke rawa baburi kuma the river onde. Nipuwa ano yiki ya nilu, enda na uvo. Nanenge tukele nukolo ni ukethi ya mwendo. Wasu, kitina ambakasi onde pa umosi.
acha mama mwenye niki. Kwa wewe na kivudia tutikania kama uende mwenda wako. Oh, ni pole maendia. Naweka uchanga nikiwanondo wawe anondekea. Eh. Haya, tuna leo ni. Gedia mama sana. Ya, kwa kumalkia. Timu siamo na kavindu. Na tena tivyo. Kwa wewe na tota. Omu na nangi asimpe sana isomo sienu. Ibitu aseo, nwa tulumane ite na masomo. Na vata nguweyu, tuwete ele mutiani wa standard 8, ni kanatu zisako. Ona kono tulumane ite na John, na vata nguweyu nete lete kumusia ya kana kabisi. Geto wa mamu, mungu ambuna siya mapensi nga siya network. Na yuwe hii, yawa ya skulu na yawa isi hata malikia. Niko nisio, kwa nisio kusioka skulu katia John mwa kwa heweka. Kwa tesa to the feeling lona ne 6. As you know, John is the queen and me is the mfalu. Ikala we, lea ndeto siya kwa. Indi manyaka na, ukai ya, na we lile, na siya kabetika kui kwa ata wakakwa. We, kwa ndu kanda we, niwe amweni ni moi. Tuila matasunde, kwa mbako sisi wane saila nikita na jacket leather wang. Kasi yoka sikulu ngeta kuka kumusome kia kisungu. Hindi not learning. Why you not learn my budget? Aiwe, kwa nitutani cheno hithiwe kale nanzo susi yaku. Kingolando kisuku maeviva kicho kana kiinoa. Low class standard people. Ekani endeka kumane na John wakwa. No sawa. Because understanding you, no. No sawa. Ya hindi kia leduka sile iwa vende. Nazino kwa kita, oi, nika, ya maliki yama ndomu nana wa. How are you feeling? I'm very pana. Haiti bana maendia ya wafaini naku. Kwa kila kasiti kama ndo wakwanu umanyaka na ingu endete. Kwa hata hiki ewe. Ajuli angi usele iwe niki nengi tani naku idobi kia tani malikia. Hundu baba nungu enda atu thine naku na kuchanza. Kukua nye mute uwe nondo wajalo. Ule sawani ya umemea kuuma kapika anake. Joni mwandomo nyanyo wako ukambo nyama undu maingi. Nondo wake. Mwui mutheli unandu waite na kutu lukambo. Kwa mbonya mutu ule sawani ive titenza umi ikamesia. Sasa. We. Musi kuina uya mwingi muno. Na nengi wethi angu ati tuwe kutabika kuingi muno nchoni. Lesi kumete. Hai kutabika. Witabi kwa nichao kwa ena kabaso malikia kana kwa ete matata mnyandambe mu. Na nichao. Anye ndia waa kabaso. Wana ndia sama lenge kilasi ya kwa niki ulea. Mbona na wisi sindu ila ni izale uwa British. Ino inyendo waa. Na nichao kina thina ndo ndavya. Wilea kuundavya niki ukata vya uwekanya mwendo wa kukua mbitha. Inya watu ila ndika nako wake lakaki. Niwa vinya wao kutavya nundu ninge wangito. Nda sana ya kutelemi. Ngisa kuwete kia vama John. Story miawe zuu wazenge wangito nda sana ya vina kuweta. Nichao yuki yeti yeti nando ndavye. Ndunena wazu baata tawame liya talimo. Enda kakuli inya kwa niwezi. Inya. Nuku utabia. Niwezi mundu muka itabika atemu ukila kithi ya wadhi. Tuile nyata nina inyaku. Inyaku nina kitali kalane mundu mwe. Nienda wa mkuja chaoju. Inyaku ni mkuona nye nendo tikomu. Kwa wako utabika. Kwa we muito wa mweni. Malikia. Kwa wevu. Kwa weze si. Usaduche. Yivo, anyondo upika, wejo mpani singethe latu avantie nina. Shut up! Kulu enkanti ya maana kawasisu. Ete saa ya kwa mituki. Wete onanjaki eti ya kwa umyasisionde. Jota bise wana matuku wa mbule. Wewa weweka. Yesuni ndaye uwe mwatia. Waikati ya kumye sindusi ya kwa ndana omele uwane kebindu kilaki hivu. Ni uwe kutabika. Na kutu kusubi yana naome nyeba mumbai mpete sindusia kwa sisionde. Kwa mwazisia kwa ete oji. Toa raka weleze ame moda na kavii keiko. Kitewe ke unyando wete na ambeza siya kwa. Wana sindilia toa raka wana ilande weta. Joni ndo mkwate ni iwe ndiwa. Joni ndo mkwate mwana kujoni. Mwana ni nona uingwana ni sandi ukuna kisi. Weke kumbanya kutabika tabika sindusia kwa sionde ila waya. Chips is so damn sweet, na namasiyo ndani sienda baamu dhangani. Kaku ndengea, tabika uendete na kunaona angu vya na kumundu wa standard 6 ndunye saa ya kwa ngita ino. Na inenga jacket ya kwa, dienda kuthiku nine musele. Osa saya. Nikuwa te uwa suwa kukabuti kwe suwa. Osa saya kunesu, ona jacket ya kunesu. Nesi wabaki ite mbeo inge angandie sukulu. Na wange ukana atwe kama tumba ngita ino amu. Utoa angwa nimbo. Wawa angwa eka kini saa wa hati wa bau itabika nesuye kwezi ya wile ni mlala hali jereki ya wale ulawa wa mkatene. Kawa mbita kwa wenzi wende soka na kuno mbaka matabika kasi ya kaka mwono. Nye ndiye saa kwete kila wanoke zi uja tamwela wanzoka. Chonga kingi chake la kendo nesumu. Wendo yunu otuwe kie sumu.
naye kidha overtime yao yenda kame bende mbapo yome zila ndepo na maone zila obo mwesu wa rani ki mwesa mbikiji utanuge wiso seke sukulani Johnny mwana kuni wandio mwanzoni lewe na nana Johnny timweni hondu watona maisha na oma tona zina ongo nekondene Johnny gai kongwete uwaku nisea ide mandu bangi ndio nesera ngolo ukoi mwemwezi ove mwenyona makoto tamba ki Andrina de la carete y cae la barra y huelga, mobo, kuma, kundo, la kundo. Bueno, pues si se mueve, le se endibo. La canela y ande, musia, hueca, ni la vida va a coquita. Eca alama boña moca moquita, ni tronda caoña. Kuno, kundo, si anga, andaca. Oh, ande cana, huaca, ona, kundo, pana, buca, ni otanga, sana, radio, ona, TV. No, colo, etaipa. Wiki, que si agua, o tondo, huevo, da un yuya, mi no de la. Umundi ya mwikani manangi kite na makethi wa matome wa asia imo kituminundu utonya kuwa na mwana kena mwitu mwonga mite nzia nikati mateku madhu kiatumia na iwe tingu iwete kuhondu wa huu amwika tuimuguwa ya muno utonya kuwa liuka na kulilika na ndeto siya ngai ila sindi ni waeveso kilumbuchaza ndatu musuwa wambe kubika wakatatu siyana mewia lama musia iye dhini wa muyai nundu uuni uwa waile tai au na mwenyu na wene mwe wambe wina wadhu Nikana kwithi wasio kwaku na wika lemunoku undi. Amen.